Alright, ndiye na ndani ya nyumba na PM wa telefoni. Za machani zivunja vunja bei baba. Ni ndani ya stendi kubwa mabasi ya Arusha. Anakupatia zile Samsung za kisasa, Tecno za kisasa pamoja na Infinix bila kusahau Intel. Ni simu bomba kabisa utapale pale kwa BM telefoni pasina kuwa na wasiwasi. Window BM telefoni ya kukupatia Samsung za kisasa, Tecno za kisasa pamoja na Intel za kisasa bila kusahau Infinix. Zile Nokia za button, Intel za button pia zinapatikana. Pamoja na vio bila kusahau tablet pamoja na PC utapata. Alright, ndo BM telefoni pia anakupatia external bomba kabisa zile original. Kuna zile Transcend, kuna Toshiba na kuna WD. Bila kusahau milango ya PC ile ya nje na ndani pia inapatikana. Ni ndani ya ofisi za BM telefoni stendi kubwa mabasi Arusha. Ni pale mabasi ya Moshi na Dar anapotokea mkono kushoto duka la kwanza la BM telefoni. Pia utapata digital camera, makava ya simu yenye rangi za kupendeza, betri za simu, yani phone accessories zote. Zile MP3 player za magari pia zinapatikana. Selfie stick, memory card, flash disk, UG nazo unapata. Huyu ndo BM telephones, ma Chinese vunja vunja bei baba. Tunazidi kusonga naye mbele kwa gurudumu la uhakika kabisa. Ni katika utaratibu wa kuelekea katika nafasi ya 65. Pia ni mkali wa action movie. Zinapatikana pale kwake za wana. Kali za wana za Arusha DJs na ma DJ wote ndani ya TZ. Huyu ndo BM telefoni, the cheap in town, best in town. Tembele katika ofisi zake upate huduma safi. Mambo hayo. Hatimaye basi tena ndani ya nyumba. Ni kwa uzamini wa PM telefoni za machani zivunja vunja bei. Nami nasidi kusongesha kwa kasi ya 4G. Hatimaye basi ni the last story katika nafasi ya 65 tukielekea kwanza na trailer. Kisha tusonge mbele pale tulipoishia. Hatimaye basi ni nafasi ya 65. Kwanza ni matukio ambayo tumeshapitia hapo awali. Ni baadhi ya matukio ambayo tumeyapitia hapo awali ndani ya kitu the last story. Hatimaye basi ni katika utaratibu wa kuelekea nafasi ya 65. Mtaalamu tunakumbuka alikabidhiwa upanga ambao ni upanga wa ukoo. Ni upanga ambao umelinda vizazi vingi ndani ya Parangulwa. Alikabidhiwa mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Lakini mzee naye ambaye ni Shila alipoteza maisha. Tuliishia hapa, kuna kizaza. Cheki mambo haya. Santa. Haya yote ni matukio ambayo tumeshayaona. Muona mambo haya. Kitu ni the last story ya baba. Top man selector Singano DJ mtoto boka. Haya yote ni matukio ambayo tumeshayapitia hapo awali baba. Kwanza tunaonjeshwa trailer kisha tusonge mbele. Na nafasi yetu nzuri kabisa 65. 一直好好的活下去 Hatimaye basi ni nafasi ya 65 rasmi. Tunaendelea pale mtaalamu alikuwa amefungwa yuko na binti. Na akawa anamwambia kwamba binti ajue hatima yao. Na lini watachomoka au lini watakuwa pamoja. Lakini Shifu tulimuona alikuwa ameshika kipande cha bati, ndio hichi hapa. Akaanza kukata kamba taratibu. Wakati ni nyakati za usiku wa Japani, nao walikuwa wamepumzika, wamejilaza taratibu katika miti. Kila mtu katafuta mti wake kapumzika. Nyakati hizi za usiku kumetulia mno. Wajapani wako hoi kwa usingizi. Hao ni makomando.
Yani amnaga komando kwenye usingizi. Ndio juu usingizi ni habari ya mjini. Au usingizi ni tabu baba. Yani usingizi ukikushika lazima ulale tu. Wewe tuna roho yako hata kama uwe mgumu kiasi gani. Mtaalamu kashaka takamba sasa. Lakini ghafla anaekwa chini ulinzi. Huyu sikaona. Anacheka. Sasa ghafla alichinjwa na binti ambaye anaitwa Oya. Oya kazuiwa. Au jinga. Mtaalamu akamwambia kimya hivyo hivyo. Huyu ni yule Mjapani ambaye ana huruma sana na Wachina. Hajawahi kuua Mchina hata mmoja. Tokea ingie ndani ya parangulwa. Haya binti akashikwa mkono, hatimaye akateleza. Lakini askari mmoja wa Japani ameshauawa. Sasa Salama akafikiria apige risasi auwe, lakini hawezi. Yaani ni komando ambaye ana roho yake ya kibinadamu. Sasa yeye atakuua mtu ni ngumu. Alishindwa. Ameshindwa kabisa kuua mtu, lakini moja kati ya komando wa Kijapani ameshauawa yuko upande wa chini. Haya, alipoamka mtaalamu Shogun. Huyu mtaalamu alisibiwa vikali mno. Akaambiwa katika utaratibu wa Wajapani, Masamurai, Mayakuza wote huwa ni watu ambao wanaenda kwa viapo. Sasa mtaalamu ameshavuka mipaka ya mila na desturi zao. Naze utana datta. Akaambia komeshe. Sono okage de nimmu ga shi. Unajua kwamba mila na utaratibu wote umeshavuka wewe. Ikanaru batsu. Ambelo nalitambua. Yoshi. Alichomua kisu chake akamwonyesha, akamwambia unaona hii kisu? Hii kisu natakao jitumie, utumie mwenyewe kujiangamiza. Sababu masamurai tukisha kulaga kiapo lazima ujiue mwenyewe ukisaliti kambi. Kwa lazima ujiue mwenyewe. Komeshi anakabizua kisu ajiue mwenyewe. Komeshi sijui nani huyo. Okay. Ndio Wajapani jinsi walivyo baba, utashangaa. Akaambia usichelewe bana, jitangulize chapu. Acha kushangaa, kisu hicho umepewa kwa ajili ya kutenda kazi. Choma katika eneo lako la moyo, uangamie sasa hivi. Baba, mtaalamu anapiga magoti kujiondosha. Sasa, alijitandika kisu kwenye tumbo baba. Na habari yake inaishia hapo. Lakini mtaalamu amekufa kijasiri sababu hajaua mtu ambaye amemtetea. Watu wote wa parangulo walimtetea vizuri kabisa, wakasaidia maisha yake. Kwa hiyo amepata moyo wa binadamu, lakini yeye ameangamia. Huruma yake imemponza. Haya, kuna pambazuka tena ndani ya parangulwa. Wakati huu kuna pambazuka, lakini kuna mengi ambayo yametendeka usiku na mchana wa jana. Bado wataalamu wanakimbia. Bado wanakimbia katika msitu. Msitu ni mkubwa mno. Mtaalamu anashauri kwamba mabinti watangulie. Yeye baki upande wa nyuma atawadhibiti. Jingia anaambia na ushia asante. Lakini wakati huo Wajapani wanasogea. Shida. Mtaalamu alinyanyuka kifala, mtoto wa kike ilibidi amzime. Alimzimisha kitaalamu. Wewe unafikiri angefanyaje? Alimzimisha mtaalamu. Jinya kapita na mia. Sasa binti akakinukisha Wajapani wamfuate. We moto baba. Shida. Yaani kizaza sasa kumwandama binti ambaye anaitwa Jinya. Muona mambo? Wataalamu wanakuja kwa speed ya 4G. Wakapita hapo hapo ambapo yuko binti pamoja na mtaalamu Shifo. Sasa piga chuma kwa kweli kumtakanya binti ambaye ni Jinya. Kimenuka ndani ya msitu wa parangulwa. Sasa kamkosa kosa hizo. Binti amefika hapa, huko chini kuna bonde la hatari. Alafu bado anapigaga chuma tu. Sasa kamkosa kosa hizo baba. Lakini mmoja amembatiza. Sasa
Moja imembabatiza katika eneo lake la mwili. Binti anaonekana analia kweli kweli. Shambulia naye vikali. Sasa. Huyo binti ni mbishi bala. Shambulia lakini sasa zimeisha. Anaambiwa jisalimishe usitake kufa. Wakatupa makombora baba. Hayo ni mabomu baba. Hayana safety pin. Ah, binti alijitupa. Sasa. Na ule mlipuko ukaongeza kasi. Binti alijirusha namna hiyo. Utakao uamini. Jinya amejitupa katika korongo. Liwalo na liwe. Sasa. Huko na watu wanaonekana hawa ni wenyeji wa Parangulwa. Na wakitembea na shangaa kukuta vitu vya mtaalamu Shifo. Walivyokota na kuondoka navyo. Wakati huo kwa mtaalamu naye ambaye ni Chiko, kaingia na askari wake msituni kuwasakanya wa Japani. Hii game hapa inaitwa man to man. No one cross everyone. Ni shida. Kwa hiyo ni kutafutana hapo msituni. Mambo. Lakini bahati nzuri binti ambaye anaitwa Jinya, huwezi amini, mkono wa Mungu uko juu yake. Binti anatana hivyo akufa. Huyu hapa bado anapumua. Lakini kutokana na kuanguka umbali mrefu kidogo alikuwa amekata moto. Sasa ndo anazinduka. Anazinduka katika upande huu hapa. Lakini yuko katika eneo salama. Haya, kambidi sasa naye aendelee kusonga mbele. Kwa sababu kuanguka kutoka juu aisee. Hajakutana na kisiki cha mti, amshukuru Mungu sana. Ni bahati sana imekuwa juu yake. Haya, binti akawa anasogea katika msitu huu kuelekea upande mbele zaidi. Ni katika ule msitu wa bambu sasa ameingia. Yaani mianzi. Yuko katika ule msitu wa bambu, mianzi hapa iko ya kutosha. Haya. Ghafla kuna watu wanawaona. Binti akasita, Wakina nani hawa? Lakini ni mtu ambaye anamfahamu, alimuita Jinya. Hiyo ni sauti ya baba yake. Uko salama Jinya? Baba, kuna tatizo. Wajapani wako wengi sana katika huu msitu. Wamenikimbiza kutoka upande wa juu. Haya, twendeni. Sasa watu wameongezeka. Huko kwa binti ambaye anaitwa Usha, yuko pamoja na mtaalamu ambaye ni Shifo. Ndio alikuwa akiwatafuta, wameshapatikana. Mama. Naambia uko salama, ambia haina shida. Kwa hiyo tufanyaje sasa? Ambia kwa kuwa tumefika hamna tatizo, itabidi tuwadhibiti maadui zetu. Kilichobakia sasa ni kuwafuata maadui kule walipo. Na sio kuwakimbia tena. Na pia tumepita pita tukakuta silaha zako. Tumeziokota na tumekuletea. Ziko wapi sasa? Haziko mbali na hapa, mwenye sunono panga wako huko karibu hapa. Kwa hivyo nimejipanga na vijana wangu kwa kisha kwamba tunarudi upande wa ndani wa msitu kuzibiti hawa maadui zetu. Taga. Kabili mpatie silaha yake mtaalamu. Ambia tana hivyo sasa itakuwa ni hali nzuri. Ambia lengo hapa ni kuwadhibiti maadui, hamna kurudi nyuma. Ambia basi haina tabu. Itabidi tuongozane upande wa mbele ila watoto wa kike warudi nyumbani. Sio kwamba nasema hawawezi kazi ila nimependekeza. Mzee akamwambia itawezekana, hawa pia ni askari. Haya. Chiko bado akiwa na askari wake anatafuta kikosi cha Wajapani. Ni mchaka mchaka baba. Ni mchaka mchaka ndani ya msitu. Utakao uamini. Shifo naye anarudi baba. Ameshapatiwa berete. Hasa wako na silaha baba, ni kizaza. Unaambiwa wakati huo wana kijiji wa Parangulo waliamua sasa kuzipiga na Wajapani. Kama ni kufa acha tufe, lakini tutetee taifa letu na ardhi ya kwetu. Haya. Wataalamu sasa wamekuja huku, ni silaha tu zinalia. Push. Haya, Shifu akaanza kuangusha mmoja mmoja. Chuma chuma baba. Wajapani wameingia mavini. Utakao uamini. Sasa. Sasa. Yaani ninipe nikupe mchezo wa Mombasa mwingine uwapa. Mambo haya. Wakati huo kikosi kingine cha Wachina kinakuja. Walijigawanya mara mbili.
wakina Shifo ndo walitangulia. Sasa mzee naye anafika hapa, babake na Jinya wako upande huu hapa, wamefika katika eneo hili hapa, wako na wataalamu wakina Tagaa na wengine wengi tu wamefikia katika eneo hili. Kutazama upande mbele kuna masanduku. Haya ni masanduku ya Japani. Haya, haya ni masanduku ya silaha baba. Asa mzee anasogea mdogo mdogo akiwa na kikosi chake. Sasa anaziangalia. Lakini hapa kuna mtu alimpima. Kampa nyingi. Na alikula nzito lakini alikuwa ameshampiga mzee risasi za kutosha. Asa ni chuma chuma baba, kumbe aliyeko mtukati. Tari. Haraka haraka ni kumuondosha kiongozi katika eneo hili hapa. Mzee tayari ameshatandikwa risasi kadhaa. Haya. Taranzara. Mzee vipi? Mzee hali yake ni mbaya bala. Alafu wa Japani hapa wako wengi bala. Sasa wanasogea kwa kujiamini. Wa Japani wanasogea kwa kujiamini hapa. Kwa kuwa wamewaika mtukati baba. Ni kizaza. Utakao uamini. Sasa wanasogea kwa kujiamini. Haya, wa Japani wanasogea kwa kujiamini. Chuma mara zikalia tena. Zaza. Sante. Kikosi kimeongezeka na askari wa kijihina wamekuja. Wa Japani wakaona hapa ni shida. Tukimbieni. Se. Wakakimbia baba. Okay, sasa wa Japani wakakimbia baba. Lakini Shifo akawafuata. Sasa wanamuita wote Shifo. Shifo kawaandamisha baba. Nikizaza. Askari jeshi washafika hapa. Sasa shida ni kwa Shifo. Inabidi wamfuate mkamati mwenzao waweze kumsaidia. Huku wa Japani wanaua wa China kikatili mno. Sasa kaongezewa chuma huyo. Haya. Kwa mzee na damu zinazidi kutoka, kashapigwa risasi kadhaa. Taka anapiga mahesabu. Hajo! Lakini ghafla kuna wengine wanakuja hapa waleta taarifa kwamba Tajo. Janji gaga. Ambe Tajo. Atibasa. Kwamba wa China wameongezeka. Na kikosi cha askari jeshi wa Kichina wanakuja hapa. Sasa ilibidi sasa wachukue silaha zao waondoke. Kwa sababu bado wako ndani ya China, alafu wa China wameongezeka. Sasa haraka haraka ni wao kukimbia. Haya. Haya, askari jeshi washafika hapa. Lakini wakati wa Japani wanakimbia. Shifo bado kawaandamisha baba. Huyo hapo nyuma. Anawafuataga tu kwa kasi ya 4G. Eshe, kaangusha wawili. Akiwa, kike. Twendeni haraka haraka nyie. Kaangusha tena watatu. Zikamwandama nyingi akajificha. Sasa kimenuka baba. Wameongezeka wa China. Wa Japani wataka kukimbia, katupa makombora. Sasa. Haya, hiyo ni kizaza. Shifo alizima baba. Huo ni mlipuko, sio kitu cha kitoto. Mtaalamu alizima. Haya. Shifo amezima, inakuwaje? Wanamsadiaje mtaalamu? Wakati kikosi cha askari jeshi nacho kinafika hapa, wanamuona mtaalamu Shifo yuko upande wa chini. Haya, ndugu yake alisogea karibu kabisa na kaka yake. Mtaalam Chiko. Mara mtaalam kazinduka tena. Yaani ni ule mshtuko wa mlipuko tu ndo alizima baba. Lakini bomu alijamzuru. Ibidi sasa mnyanyue mtaalam, bado ana wenge. Ana wenge la hatari. Kwa anacheza na bomu nini? Sasa kizaza. Taka kuokota silaha, naona kama haishiki. Alafu ni mtata. Taka tena afate wa Japani lakini ajielewi. Hai. Salamu mbishi mno. Hei jidadwe. Chwenti jibe. Haya, mtaalamu akatoa maagizo kwa askari kwamba wazunguke msitu. Lakini sasa huko kwa mzee, babake na Jinya, damu zishamtoka za kutosha.
Ameisha. Mzee anamwambia kwamba mwanangu wakati nadhani umeisha wa mimi kukaa na wewe karibu. Vajiba. Nacho kuachia tu ni maelekezo, ishi na wenzako vizuri. Mara shifona ya nafika. Binti ni daktari, anasema labda tumsaidie haraka haraka first aid. Labda atapona binti ambaye ni usha. Lakini mzee bado ndo damu inatoka nyingi kabisa. Kwa kikandamiza ndo damu inazidi kutoka. Mzee anaambia hata msihangaike. Hatimaye maisha yangu inaishia hapa. Baba usiongee hivyo. Ambe binti yangu ni ngumu sana kusema nisiongee hivyo. Lakini Shifo, hakikisha kwamba unatetea watu parangulwa. Simama kupigia nana wa Japani mpaka waondoke. Usiache hata siku moja mjapani akazunguka taifa hili. Ambe mzee na kuahidi kwamba wa Japani hawatazuru taifa. Ambe atakaa. Ndio mzee. Nakuomba uishi na binti yangu vizuri. Hakikisha kwamba binti yangu anaishi chini yako na unamheshimu. Ambe baba. Binti yangu Jinya atabaki chini ya uangalizi wako. Jinya leo anakabidhiwa kwa taka. Babake mwenyewe amesema hivyo kabla hajakata roho. Mzee kabla hajakata roho ameacha maagizo. Huo ndio wasia wa baba. Ambia siku moja inatakiwa taifa letu lijitegemee. Lisimame taifa ambalo linaeleweka. Taifa ambalo halijawahi kuonewa. Lijulikane ni taifa letu. Tusikubali kupigwa tena na maadui zetu. Hata kwa kuotewa. Nataka taifa hili liendelee kuwa na amani. Kwa hiyo tupiganie tuipate amani. Mzee ndio hivyo maagizo yake anaacha ndo kama usio wa baba huo kwa wanaye. Baba kila mmoja anamuita kivyake lakini mzee ndio hivyo tena. Ramani imesoma mwisho kabisa. Baba usife lakini ndo akafa kabisa. Walilia sana kumpoteza mzee mzima. Sasa babake na Jingia. Yote ni kazi ya Wajapani kuwamaliza Wachina. Maskini ya Mungu ni kizaza. Kumbuka hapa ni nafasi ya 65 ndani ya kigongo ambacho kinaitwa The Last Warrior baba. Nafasi ya 65 hii hapa. Alright, nafasi ya 65 inaishia hapo ndani ya kitu The Last Warrior. Inaofuata ni nafasi ya 66. Huko tunapoelekea ni kivumbi na jasho. Wachina wanazidi kutoneshwa vidonda. Wanapoteza watu wao muhimu na wao sasa wameshagundua wa Japani ni maadui zao. Tena maadui ambao wako dhahiri ambao hawajajificha. Msijui itakuwaje nafasi ya 66. Nikusii usikose nafasi ya 66. Nilikuwa chini ya uzamini wa BM telephone the machines vunja vunja bay. Ni top man selector Singano DJ Mtoto Boka. Nami sina la ziada mpaka sasa. Niseme tukutane katika nafasi ya 66. Kwa sasa bye bye.